hii factory ambayo tumeifungua, tumefungua line moja. Kulingana na vile tulikubaliana. Vijana 500 wataandikwa kazi katika hii factory. Hawa vijana 500 ni kumaanisha ya kwamba sasa tumeanza tena kufufua town hii yetu ya Webuye. Maduka yatarudi. Mama mboga atapata biashara. Mama ambaye alikuwa anauza chakula hapo ataanza kupata pesa yake. Wale ambao wanapeleka boda boda wataanza biashara zao. The ripple effect ya kufungua hii factory ni ya kwamba kuna biashara nyingine nyingi ambazo zitafaidika, na tutaanza kuona town ya Webuye ikirudi vile tulikuwa tunaijua zamani. Lively town, active town, very commercial town ambayo ilikuwa ina jina sio tu Bungoma lakini Kenya mzima. Nataka niwatangazie pia leo ya kwamba hatujamaliza kazi. Tumekubaliana ya kwamba by June of next year line ya pili itafunguliwa pia. So tutakuwa with two lines working, na hiyo line ya pili ikifunguliwa, hawa ni watu wengine 350 ambao watapata kazi. Na nimesema sana, sio tu kuongea. Jukumu letu kama viongozi ni kufanya juu chini, kufanya yale yote ambaye tutaweza kuhakikisha ya kwamba shida yetu kubwa katika taifa letu la Kenya, ambaye ni ukosefu wa kazi kati ya vijana wetu, tumeweza kuitatua.